akawaambia, haya ndiyo yale niliyowaambia nilipokuwa bado niko pamoja nanyi, kwamba yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika Torati ya Mose, manabii na Zaburi hayana budi kutimizwa. Ndipo akafungua fahamu zao ili waweze kuyaelewa wa maandiko, akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. Toba na msamaha wa dhambi utatangazwa kupitia jina lake kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo haya. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Lakini kaeni humu Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Akiisha kuongoza mpaka kwenye viunga vya Bethania, akainua mikono yake juu na kuwabariki. Alipokuwa anawabariki, akawaacha, akachukuliwa mbinguni. Baada ya kusema mambo haya, walipokuwa wanatazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimwone tena. Walipokuwa bado wakikaza macho yao kuelekea juu alipokuwa akienda zake mbinguni, ghafla wanaume wawili waliovaa mavazi meupe wakasimama karibu nao, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitizama juu angani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakamwabudu na kurudi Yerusalemu wakiwa wamejaa na furaha kuu, na wakadumu ndani ya hekalu wakimtukuza Mungu.